Ninasikitika kukuambia ya kwamba kuna kikundi kimoja ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist ambacho kushtuka na kushtukia, kumbe tumekuwa tukipaka fisi rangi ya kisabato. Tukachukua fisi tukampaka rangi, ama tukachukua mbwa mwitu tukamfarisha mavazi ya ngozi ya kondoo, tukampaka rangi ya Uadventista. Huyu mbwa mwitu tukamweka miongoni mwa kondoo. Huyu mbwa mwitu amekula kondoo wa Mungu, amemaliza. Ni vile kanisa hata alisomi maandiko ya roho ya unabii. Aliweka statement nyingi pale, ila nitakusomea chache ambazo ukiona ukweli sinakemea upatifinder. Katika manuscript releases volume 12 page 220 paragraph 3 ina maneno mazito ambayo kanisa lingefuata tangu mwanzo, hata chama cha Pathfinder hakingeanzishwa. Utaelewa vizuri hiki Kiingereza ambacho nitakisoma, ila nitacharipu kutafsiri, lakini elewa Kiingereza kinasema nini, maana haya mambo yanayotamkwa hapa ni kemeo kwa Pathfinder. Zile mbwembwe zao, yale madoido yao na ulimbwende wao, zile drili zao, zote sinakemewa hapa. Acha nisome. When a church depends on parade, ceremonies, and display, be sure that inward holiness is wanting. To make up for the absence of the Spirit of God, to conceal spiritual poverty and apostasy, the outward is made attractive. Na wale wengine wanasema, maana ona kanisa limechafuka, na kwa kweli limechafuka. Sasa hii michafuko inapotokea, je, tulihame kanisa la Wasabato? Na tukilihama tuende wapi? Bwana asifiwe, kwa sababu mapema haya mambo yalionekana kwamba yangetokea. Na ushauri ukapeanwa mapema, ni nini utafanya?